Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante. Katika kile kinachoonekana kama hali kuwa tete zaidi ya mapigano kati ya Irani na Marekani, hasa fukuto likiarifiwa kupamba moto zaidi kwa siku za hivi karibuni kati ya wahasimu hao wawili na mshirika wa Marekani, Israeli. Maafisa wa Iran wamesema kwamba bado wako tayari kijeshi, wakisisitiza kuwa vidole viko kwenye kitufe cha kufyatua, huko wakiwa na orodha maalum ya malengo na wakionya Marekani kuhusu kisasi kikali kile wamesema cha jicho kwa kichwa iwapo itaendeleza tena mashambulizi ya kijeshi. Onyo hilo limekuja kufuatia vitisho vipya kutoka kwa rais wa Marekani Donald Trump alidai kwamba anaweza kuharibu vikali miundombinu ya kiraia ya Irani, ikiwemo madaraja na vituo vya umeme iwapo Tehran haitakubali moja kwa moja masharti yake katika kipindi hiki kinachoelezwa kuwa hali kuwa tete zaidi ya usitishaji mapigano. Makamanda wa vikosi vya anga na wanamaji wa Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC wametoa ujumbe pamoja Aprili 23 wakisisitiza utayari wa taifa hilo pamoja na mshikamano usioyumba wa kupambana na yeyote atakayejitokeza katika ardhi ya taifa hilo. Aidha, IRGC wamesema kwamba watamfanya kile wameita mshambuliaji mhalifu ajutie matendo yake kupitia umoja wa chuma wa dola na wananchi, wakiongeza kwamba kauli mbiu yao Mungu mmoja, kiongozi mmoja, taifa moja na njia moja, nayo ni njia ya ushindi kwa Irani iliyo ya thamani kuliko maisha. Akizungumza katika mkutano mjini Islam Shahari karibu na Teherani, makamu wa rais na mkuu wa shirika la uboreshaji na usimamizi wa kimkakati wa nishati Ismail Sagabu Isfahan amesema kwamba mabadiliko makali katika mkakati wa kulipiza kisasi wa Iran upo njiani. Akielezea kuhusu uwezo mkubwa wa kijeshi, Sagabu Isfahan amesema, na hapa nanukuu, mkakati wetu wa kwanza ni jicho kwa jicho, lakini iwapo adui atafanya kosa tena, majibu yetu yatakuwa jicho kwa kichwa. Kauli hii kama nyenzo muhimu kwetu na wa Iran inatuambia kwamba auaye kwa upanga huliwa kwa upanga. Akielezea onyo hilo na sekta ya nishati, Sagabu amesema kwamba iwapo kisima hata kimoja cha mafuta cha Irani kitashambuliwa, basi miundombinu ya mafuta ya nchi washambuliaji itakuwa shabaha kubwa, akisema Marekani na washirika wake wote ukanda huo watambulia mashambulizi makali zaidi kuwahi kushuhudiwa. Hata hivyo, hayo yote yanakuja ikiwa tarehe 8 Aprili mwaka 2026, siku 40 tangu kuanza kwa vita. Usitishaji mapigano wa wiki mbili uliosimamiwa na Pakistani ulianza kutekelezwa, lakini duru ya kwanza ya mazungumzo kati ya Tehran na Washington ilishindwa kufikia makubaliano kutokana na kile kilichoelezwa kama ni masharti makubwa yaliyowekwa na Marekani dhidi ya Irani katika mhasama wa pande hizo mbili zinazohasimiana. Katika kutofikiwa mwafaka kwa pande hizo mbili hasimu, Trump aliongeza muda wa kusitisha mapigano kwa upande mmoja, akitangaza kuwa utawala wake unasubiri pendekezo kutoka Irani kwa ajili ya duru ya pili ya mazungumzo mjini Islamabad, Pakistan, huku Tehran ikikataa wazi kujiunga katika mazungumzo hayo. Maafisa wa Iran wamesema kwamba masharti makubwa ya Washington pamoja na kuendelea kwa mzingiro wa kijeshi wa Marekani baharini huko Mashariki ya Kati kando na mlango bahari wa Hormuz ama blockade, vikwazo vikuu vinavyozuia kufikiwa kwa mwisho wa vita kati ya pande hizo mbili za uhasama. Katika kusimika msisitizo wa kina juu ya hilo, kauli iliyotolewa na Iran, spika wa bunge la Iran Mohammad Bagher Ghalibaf ameonya kwamba upatikanaji wa uuzaji wa mali za Marekani unaweza kuwekewa vikwazo vikali zaidi endapo mvutano utaongezeka, akiwataka wawekezaji kutoka mapema wakati mlango bado uko wazi. Kupitia ujumbe aliochapisha kwenye mtandao wa X zamani Twitter Aprili 25, 2026, Ghalibaf amezitaja hatua za kifedha zilizowekwa kwa lengo la kuzuia uuzaji holela wa mali za Marekani, akidokeza kuwa baadhi ya wamiliki tayari wanakumbana na vikwazo vikali vinavyopunguza uwezo wao wa kuuza mali hizo. Katika andiko lake, na hapa ni namnukuu,
Kwa tafsiri rahisi, baadhi ya wamiliki hawawezi kuuza. Baadhi ya wawekezaji wakubwa wa taasisi wanaweza kuwa chini ya mipaka inayowazuia kuuza zaidi ya asilimia ndogo chini ya 10% ya mali zao kwa wakati mmoja. Mwisho wa nukuu fupi. Katika nukuu hiyo fupi pia, Mohamed Bagheri Ghalibaf alionya Marekani kwamba mlango bahari utafungwa endapo mambo yatazidi kuwa mabaya zaidi, akisisitiza kwamba hali hiyo ni muda mfupi na inahitaji maamuzi haraka kwa washirika wa masoko ya kifedha. Kiongozi huyu wa Irani aliongeza kuwa Marekani inalenga moja kwa moja kulinda uthabiti wa masoko yake ya hati fungani, akieleza kuwa mstari wao wa mbele ni mnyororo wa riba yield curve, akimaanisha juhudi za kuzuia kupanda kwa kasi kwa riba za hati za serikali, yani treasuries, ambazo zinaweza kusababishwa na uuzaji mkubwa wa mali hizo. Katika hatua nyingine, Tehran imekanusha vikali taarifa zinazoelezea kwamba kuna dalili za wazi kufanyika kwa mazungumzo mapya na wajumbe wa Marekani katika kipindi hiki ambacho waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi akiripotiwa kuwasili mjini Islamabad, Pakistan, huku baadhi ya taarifa zikisema kwamba ziara hiyo itahusisha mazungumzo mapya na Washington, jambo ambalo limepingwa vikali na maafisa wa serikali ya Irani kutoka mjini Tehran. Msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni ya Irani, Ismail Baghel, ameandika kupitia mtandao wake wa X, zamani Twitter, mapema kwamba hakuna mkutano wowote uliopangwa kufanyika kati ya Irani na Marekani wakati wa ziara hiyo ya waziri wa mambo ya kigeni ya Irani Abbas Araghchi, na kwamba badala yake msimamo wa Tehran utawasilishwa kwa Pakistan. Kufuatia hilo, waziri mwenyewe mambo ya kigeni wa Irani Abbas Araghchi amesema kwamba ameanza ziara muhimu kwa wakati mwafaka kuelekea Islamabad, Muscat na Moscow kwa lengo la kuratibu kwa karibu na washirika kuhusu masuala ya pande mbili na kujadiliana juu ya maendeleo ya kanda na si mazungumzo na wajumbe wa Marekani wakiongozwa na makamu wa rais J.D. Vance. Taarifa kutoka serikali ya Iran zinaeleza kwamba ziara hiyo yenye hatua tatu ni sehemu ya juhudi endelevu za kidiplomasia za Teherani kuhakikisha kwamba kunamalizika kwa kile wanachokiita uchokozi wa Marekani na Israeli dhidi ya taifa hilo la Kiislamu, Iran. Kauli hiyo ya kanusho imetolewa baada ya ikulu ya White House mjini Washington DC kutangaza kuwa wajumbe wa Trump, Witkoff na Kushner watasafiri kwenda Islamabad, Pakistan kwa duru mpya mazungumzo, huku makamu wa rais wa taifa hilo J.D. Vance akisalia tayari kusubiri na anaweza kutumwa endapo mazungumzo yatafikia hatua itakayohitaji ushirika wake. Mapema wiki hii, Washington iliongeza muda wa kusitisha mapigano na Irani bila kikomo, ikitarajia pendekezo lililounganishwa kutoka Tehran, huku ikiendelea kudumisha vizuizi dhidi ya bandari za Irani. Mvutano unaendelea kati ya eneo la Strait of Hormuz Mashariki ya Kati umetishia masoko ya kimataifa na kusababisha bei ya mafuta aina ya Brent kupanda zaidi ya dola 100 za Kimarekani kwa pipa moja, huko rais wa Marekani Donald Trump akisisitiza kwamba hakuna ratiba maalum ya kumaliza vita dhidi yao na Iran. Rais huyo wa Marekani ameongeza mvutano mkali na fukuto kubwa kwa kauli yake alieleza kwamba ameamuru jeshi la wanamaji la Marekani kushambulia boti zozote za Irani zitakazobainika zikiweka mabomu baharini katika njia hiyo ya maji, huku Tehran, Irani, ikiona vizuizi hivyo kama ukiukwaji wa moja kwa moja wa makubaliano ya kusitisha mapigano na ikieleza kwamba mazungumzo hayana maana yoyote wakati hatua hiyo ikiendelea. Balozi wa Irani mjini Moscow nchini Urusi, Kazem Jalali, ameeleza kwamba Irani haitafuti vita lakini iko tayari kujibu mashambulizi makali zaidi, akieleza kwamba nchi hiyo bado iko wazi kwa diplomasia ikiwa Washington DC itaacha kile imesema tabia ya vitisho. Wakati haya yote yakiendelea kujili, huenda kukawa kunaibuka na maswali mtambuka na mseto juu ya kwa nini Iran inakataa kata mazungumzo chini ya mizingiro wa Marekani, yani blockade, huko mlango bahari
Juu ya hili huenda kukawapo na vidokezo kutokea kwa wataalam, ambapo wanaeleza kwamba uzoefu umeonyesha kuwa kuingia katika mazungumzo chini ya shinikizo si tu kwamba hakuzai matokeo ama matunda chanya, bali pia kunaweza kusababisha kile kimeitwa udhalilishaji wa kisiasa, kama ambavyo alidhalilishwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akiwa ikulu ya White House nchini Marekani. Mwenendo wa hivi karibuni wa rais wa Marekani Donald Trump dhidi ya Irani unaakisi mgongano wa mitazamo miwili tofauti ya sera za kigeni. Kwa upande mmoja, mantiki ya kuweka shinikizo hili kulazimisha mazungumzo inayofuatiwa na Marekani, na kwa upande mwingine mantiki ya kukataa mazungumzo chini ya shinikizo, ambayo ni kanuni thabiti katika mwenendo wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani. Katika muktadha huo, hoja kuu ni kwamba Irani haikatai mazungumzo kwa ujumla, bali inakataa aina fulani ya mazungumzo yanayofanyika chini ya vitisho, vizingiro na kauli mtambuka. Hata hivyo, kutokana na uzoefu wa nyuma umeonyesha kwamba mazungumzo ya aina hiyo hayaleti faida kwa Irani, bali kuongeza gharama na hata kudhoofisha nafasi ya kimkakati ya nchi hiyo. Katika hali ya sasa, hatua ya Marekani kuendelea na mizingiro wa baharini dhidi ya Irani huko Hormuz inaweza kueleweka ndani ya mfumo huo. Hatua hiyo si tu chombo cha shinikizo la kiuchumi au kijeshi, bali pia hubeba ujumbe wa kisiasa unaohitajika mazungumzo. Lakini ukiwa katika nafasi ya udhaifu, kwa lugha nyepesi, Washington inalenga kuiweka Iran katika machaguo ya kukubali mazungumzo chini ya shinikizo la kubeba gharama zinazoongezeka. Hata hivyo, majibu ya Tehran katika masharti ya Marekani yamekuwa ya wazi tangu hapo awali, Irani ikisisitiza kwamba kwa kuwa mzingiro huo unaendelea sambamba na shinikizo nyingine, hakutakuwa na mazungumzo yote, msimamo ambao unatokana na falsafa maalum ya sera za kigeni inayojengwa juu ya misingi mitatu: heshima, dignity, hekima, wisdom, na maslahi, expedience. Katika mambo hayo makuu matatu, kanuni ya heshima ina maana kwamba Iran haitaki kuonekana kana kwamba imeingia katika mazungumzo kwa kulazimishwa ama kudhoofika kwa kujisalimisha. Katika mahusiano ya kimataifa, namna ya kuingia kwenye mazungumzo ni muhimu sawa na matokeo yake. Nchi inapoingia katika mazungumzo ikiwa dhaifu, upande wa pili hupata faida ya awali na kuongoza mwelekeo wa majadiliano. Kanuni ya hekima inaashiria kwamba mazungumzo yote yanapaswa kuzingatia tathmini sahihi ya faida na hasara. Ikiwa upande mmoja unatumia vitisho na shinikizo kwa wakati mmoja, mazungumzo hayo yanakosa usawa na uwezekano wa kufikia makubaliano ya kudumu kupungua hasa. Na kanuni ya maslahi inasisitiza kwamba kulinda manufaa ya taifa, ikiwa mazungumzo hayawezi kuleta faida za moja kwa moja au yanaweza kudhoofisha nafasi ya nchi, yanakosa uhalali na msingi. Katika msingi huo, inatanabaisha kwamba ni kwa nini Iran haikurudi nyuma mbele ya shinikizo la Marekani, bali imeongeza uwazi wa msimamo wake thabiti, hali ambayo imevuruga mkakati wa Washington DC kwa kuiweka katika hali ya mkanganyiko wa kimkakati. Katika hatua hii, mwenendo wa Donald Trump umeonekana kurudia mtindo unaojulikana: mchanganyiko, vitisho vya kiwango cha hali ya juu na kurudi nyuma wakati wa maamuzi. Mwanzoni ametoa matamshi makali kuhusu kusitisha mapigano na kuweka muda wa masharti makubwa, akilenga kuunda shinikizo la kisaikolojia ili kuilazimu Irani kuingia tena mezani katika mazungumzo, jambo ambalo Irani imeshtukia mapema na kukataa kata mbele ya vitisho vyake na vipingo vya taifa hilo. Lakini inaelezwa kwamba endapo shinikizo hilo linaposhindwa kuzaa matokeo chanya na Teherani kubaki na msimamo wake mkali, Washington inajikuta katika chaguo gumu zaidi: kuongeza mvutano ambapo kungeweza kusababisha madhara yasiyodhibitika, ikiwemo kuyumba kwa masoko ya nishati duniani ama kupunguza makali kwa kuongeza muda wa usitishaji mapigano, jambo ambalo lina gharama za kisiasa lakini lina hatari ndogo zaidi. Sanjali na hilo, hoja muhimu zaidi si tabia ya Trump pekee, bali athari zake kwa upande wa pili. Nchi inapogundua kuwa
Kusimama imara mbele ya shinikizo kunalazimisha mpinzani kurudi nyuma, basi hupata motisha zaidi ya kuendelea na mkakati huo. Mzunguko unaonekana wazi katika mahusiano ya Irani. Kwa upande mwingine, uzoefu unaonyesha kwamba mazungumzo chini ya shinikizo hayawezi kuzaa makubaliano yenye usawa, bali yanaweza kutishia katika aina ya udhalilishaji wa kisiasa, ambapo upande mmoja utawala mchakato mzima kuweka masharti yake. Kwa mtazamo wa kina zaidi, hali hii pia inaonyesha mipaka ya sera ya shinikizo la kiwango cha juu. Sera hii inategemea dhana kwamba kuongeza shinikizo kutamlazimisha mpinzani kukubali masharti, lakini kwa vitendo, ikiwa upande wa pili una uwezo wa kustahimili na kujilinda, matokeo inaweza kuwa kinyume. Shinikizo zaidi kusababisha upinzani kuongezeka zaidi. Katika mazingira ya sasa, duru zinaeleza kwamba kuendelea na mkakati huo si tu kufikia malengo, bali pia hupunguza uaminifu wa vitisho vyenyewe katika siasa za kimataifa, uaminifu ambao ni rasilimali muhimu. Vitisho vinaporudiwa bila utekelezaji halisi, na hapo hupoteza uzito wake. Kwa jumla, kinachoendelea kati ya Iran na Marekani kinaakisi mgawanyiko wa kina wa kimkakati na kimantiki katika sera zao za kigeni, upande mmoja ukisisitiza kulazimisha kupitia shinikizo na upande mwingine ukisisitiza kuwa mazungumzo yana maana tu yanapofanyika kwa msingi wa heshima, hekima na maslahi. Hiyo ndiyo maana halisi Iran imechagua wazi njia yake ya kipekee, kukataa kata mazungumzo chini ya shinikizo la Marekani, na kusisitiza kuwa mazungumzo yote ya kweli lazima yajengwe juu ya usawa, heshima na upande zote, na kuzingatia maslahi halisi katika pande zote mbili za uhasama. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.